Jason 1:2. Basi ile siku ni leo, sio kesho, na tuko live katika kanisa ya Deep Gospel Church. Basi licha ya changamoto zote ambazo zilitupata, lakini hatimaye tulifanikiwa kufika huku maeneo ya UK, yani kambani mwenyewe. Basi niko mahali hapa na niko katika kanisa ya Deep Gospel Church kambo miangeni. My friend huku ni Kambalani yani. So hapo ulipo na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, na venue ndio hii, venue ya harusi. Basi leo ndio ile tarehe 10 yani mwezi wa 12 mwaka wa 2022. So hapo ulipo, uwe mama, uwe mzee, uwe kijana, unakaribishwa. Wale mnaotufuatilia katika mtandao wa YouTube, Facebook, yani katika mitandao ya kijamii, wakaribishwa. Basi usifanye ukosa ile siku ni leo, sio kesho. Yani hapa ni Ester Weds Antony. Yani mpange kukosa uchepwe. Basi cheki hapa. Watu wa decoration wamefanya kazi nzuri sana. Na baadaye nitawapatia nafasi watataje majina yao. Hebu mlinga na huko. Kuonyesha huko. Nyesi na huko. Basi. Na hapo hapo. Kazi nzuri wameifanya mpaka huku juu. Utekote. So hapo ulipo wanapatia mwalimu katika jina Yesu. Kwa hiyo nimepanda ule mwingine. Ni upande wa pili. Hapa ndipo venue ya harusi. Wewe unayetizama katika mtandao, usipange kukosa. Uwe mama, uwe mzee, uwe kijana. Yaani hata watoto wadogo ndio tutakaribishwa. Yaani mzee ndio uwe lava. Panga kukosa ucheke. Hapa ni maeneo ya Kambani, UK wenyewe, yani Kambalani. Tuko maeneo ya Kambo. Miangeni. Hapa ni Deep Gospel Church. Kwa hivyo hapa itakuwa na sherehe siku ya leo. Wageni wameanza kuingia, na hivi tunatarajia msafara uje. Hapo ulipo harakisha, usiendelee kukaa nyumbani wakati sherehe za harusi zinaendelea. Na nimekuonyesha vile kazi imefanyika mahali hapa. Hao watu ni watu ambao wamehitimu kwa kufanya kazi ya kudekorate, yani wamerembesha mpaka Rebecca. So unaweza kuwafuatilia katika mitandao na utaenda kuwapata. Kwa majina wanaitwa Simas, wako katika mtandao wa Facebook, YouTube. Wanapatikana katika mtandao, unaweza kuwafuatilia kwa YouTube, na pia huko kwa Facebook. Kila mahali popote wanapatikana. Basi unakaribishwa siku ya leo, na Bwana Yesu hakubariki. Kesho usipange kukosa, panga kupatikana, na Bwana Yesu akubariki. Hivi tuko hapa na tunatarajia ule msafara uanze, yani waanze kuingia. Wako njiani wanakuja, na baadaye inaenda kuanza. Tunaenda na program, so usipange kukosa. Wale wanaotufuatilia katika mitandao, nawakaribisha. Bwana awabariki sana, na awatendee wema. Shalom.